Leo ikiwa ni tarehe mosi ya mwezi wa 12 mwaka 2017, tumewatahadharisha kama nyinyi waandishi wa habari kwamba tungependa kutoa taarifa kwa Wakenya kupitia muungano wa NASA wa taifa letu. Sisi tunataka kuwaambia Wakenya kwa uwazi kwamba Wakenya wamekataa na wanaendelea kukataa uwezo na nguvu inayotumiwa na serikali ya Jubilee, wa huku wakiendelea kutukana mamlaka na madaraka waliopewa na katiba yetu